Hello mwanafamilia wa Kibidu, karibu tena kwenye channel yetu, channel ambayo inakupa vitu vingi vizuri vya kufurahisha na kukuburudisha. Kama ilivyo ada ya channel yetu, tunakuwa na vitu mbalimbali kama vile filamu, tamthilia, vichekesho, simulizi nzuri za kusisimua, tuna habari za kushangaza, lakini pia tuna sehemu ya jamii yetu. Ikumbukwe tu kwamba tuna hii segment ambayo inapendwa na wengi ya stories za town. Sehemu hii ni ya umbea, udaku, kuhabarishana habari mbalimbali zinazotokea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Yani kama vile Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na sehemu nyingine nyingi. Tunakusogezea hapa ili na wewe usipitwe na yanayojili huko kwenye jamii yetu. Na kukumbusha tu, kama bado hujawa mwanafamilia wa Kibidu, tafadhali subscribe channel yetu, tunakuomba sana, like, comment, share na wengine ili nao waweze kuwa wanafamilia. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili tu tunapopandisha kitu kipya, basi na wewe uweze kupata taarifa kwa haraka. Na leo katika Story za Town tunayo hii hapa. Tunamzungumzia mwanadada au mama wa makamo ambaye ni mjasiriamali pia mwigizaji mkubwa tu hapa nchini kwetu Tanzania, anayefahamika kama Auntezekiel. Auntezekiel ni mama wa watoto wawili, Nono pamoja na Kuki. Wa kwanza ni wa kike ambaye ndiye Kuki, aliyezaa na dansa wa Diamond Platinum anayefahamika kama Moses Iyobo. Na mtoto wake wa pili anaitwa Nono, ni wa kiume ambaye amezaa na msanii wa Bongo Flava anayefahamika kama Kusa, ambaye ndiye yuko naye kwenye mahusiano mpaka sasa. Auntezekiel ni mwanamama ambaye pia anajishughulisha na ujasiriamali wa kuuza vifaa vya urembo kama vile sabuni, lotion, serum na vitu vingine vingi vinavyohusiana na urembo. Auntezekiel amefanya interview hivi karibuni. Katika maswali mengi ambayo ameulizwa, aliulizwa je, ana mpango gani kuhusiana na ndoa. Jibu alilolitoa Auntezekiel limewashangaza wengi, maana hawakutarajia kama atajibu kitu kama hiki. Auntie alipoulizwa swali hili alisema kwamba yeye hana mpango wowote, na kiukweli hatarajii wala hajapanga kufunga ndoa na mtu yeyote. Yaani si Kusa ambaye yuko naye kwenye mahusiano, ambaye ni baba wake, baba mtoto wake wa pili, wala mwanaume mwingine yoyote ambaye anatamani kuingia katika ndoa na yeye. Alipoulizwa sababu ya kuchukia ndoa kiasi hiki, Auntezekiel alisema kwamba si kwamba anachukia, maana tayari amekwishaolewa karibu mara mbili na ndoa hizo aliachika. Hivyo ameshaona uzuri wa kuwa kwenye ndoa na kuwa nje. Uzuri wa kuishi na mtu bila kuoana na kulea watoto wake. Hivyo anaona kuwa peke yake, yani kuwa nje ya ndoa, anapata uhuru na amani zaidi. Hivyo yeye kwa sasa kitu kikubwa ambacho amefocus nacho ni kuhakikisha analea watoto wake vizuri, wakue vizuri, wakae katika mazingira mazuri. Na hii ndio ilikuwa story yetu ya town siku ya leo.